السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن الكريم ndugu zangu inasema hivi, aya inasema Mwenyezi Mungu anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka mawinguni maji, fasalat audiyata biqadariha, maji haya katembea kwenye mabonde kwa kadri yake, kila bonde linachukua maji kwa kadri ya uwezo wake. Fahtamala sailu zabada rabian wa mimma yuqiduna alayhi finnari ibtigha hilyatan au mataa zabadu mithlahu kadhalika yadhribu Allahu alhaqa walbatil fa amma zabadu fayadhhabu jufaa naam wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ardh kadhalika yadhribu Allahu al-amthal. Sasa ni wachache sana wanaoingizwa katika falsafa na nadharia za Qur'ani al-Karim wakaweza kufahamu, sababu Mwenyezi Mungu asema watilka al-amthalu, hiyo ni mifano, nadhribuha lin-nas, tunawapigia watu, wama yaqiluha illa al-alimun, wanaoweza kuyafahamu mifano hiyo ni wale ambao al-alimun, wenye elimu. Kwa hivyo ikiwa wewe huna elimu, ninapozungumzia aya kwamba rabbana amanna, kwa mfano faghfir lana au faktubuna ma'a shahidin, ikata angulizwa imani katika aya, huwezi kufahamu, kwa sababu hilo ni bonde jingine ambalo maji yanaingia. Laiti mtu angetafakari, huna haja wewe ya kunukuu tafsiri yoyote, kwa sababu Qur'ani inajifasiri yenyewe kwa wenyewe, au tunasema Qur'ani ni kitabu ambacho ni self reference, chenyewe kinatoa reference. Sasa ukitembea katika kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbona kuna aya nyingi ambazo zinajifasiri wenyewe kwa wenyewe, na Qur'ani imezungumzia ubora wa imani na umuhimu wa imani, na kwamba imani ndiyo inaoleta kila kitu baadaye. Bila ya imani huwezi kupata chochote. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Kahf kwa mfano, innahum fityatun amanu bi rabbihim, kilichofuata wazidnahum huda, yani baada ya kuamini Mola wao Mungu kawazidishia uongofu. Kwa hivyo imani ni wasila muhimu katika kujipatia khairi za dunia na akhera, lakini kwa mtu ambaye ana akili timamu kama Qur'an ilivyosema, wa yaqiluha illa alalimun. Ndio maana yake kitabu hiki kimekuja kwa sababu liudabbaru ayatihi, aya zake zizingatiwe, pondered, it must be pondered, wazungu wanasema, yani kitafakari, ukitafakari ukizingatie, liudabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alquran. Halafu Mwenyezi Mungu asema mwenyewe, kwa nini hawazingatii Qurani? Qurani inataka kuzingatiwa. Kwa hiyo niliposema imanu ni tawassul, mtu mwenye akili dhaifu hawezi kunielewa. Sasa tumesema rabbana ighfir lana, siziko aya zimesema hivyo, lakini hapa imetangulizwa imani kwanza, kuonesha kwamba imani ni wasila wa kupata hizo khairi ambazo mtu anaziomba. Katika aya nyingine tutakuta kwa Mwenyezi Mungu anasema suratul an'am aya 158, hal yanzuruna illa an yatiyahumul malaikatu aw yati rabbuka aw yati ba'du ayati rabbik yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imanha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Aya hii kwa mtu ambaye ana akili timamu na anaweza kuelewa nini Qur'anil Karim, ujumbe wa Qur'anil Karim, anaona wazi wazi kwamba je, wanangojea hawa mpaka malaika wajie? Malaika au yati rabbuka au mula wao awajie, aje mula wao, au yati baadhi ayati rabbika, au zije baadhi ya ishara za mula wako? Yauma yati baadhi ayati rabbika, siku ambayo baadhi ya ishara za mula wako zitafika, la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitofaliwa na imani yake. Kwa nini? Hapa ndio muhimu. Lam takun amanat min qablu, hapo mwanzo ilikuwa haikuamini, kuonesha kwamba imani ni wasila muhimu wa kukupatia kheri za duniani na akhera. Imani ndiyo chimbuko la mwanzo la wasila. Kwa hivyo Allah anasema lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, hawa hawakuwa wameamini tangu mwanzo, au wakatanguliza kasabat fi imani ya khaira, au wakatanguliza katika imani yao khairi yoyote. Hizo ndiyo wasila tunazozungumza hapa, kwamba Qur'ani imeashiria tawassul, imeashiria wasila ambazo zinampatia mtu khairi duniani na akhera. Kwa hivyo Qur'ani imeashiria tawassul, hiyo ndiyo nukta muhimu ambayo nimeizungumza. Qur'ani haitaki kufasiriwa, Qur'ani yenyewe inajifasiri. Tafsiri ya kwanza ya Qur'ani al-Karim ni Qur'ani bil Qur'an, tafsiri ya pili ni Qur'ani bisunna, tafsiri ya tatu bi Qur'ani ala aqwali
masahaba wal ulama. Sasa kabla ya kufika huko kwa maulama, Qur'ani yenyewe si imejifasiri yenyewe kwa wenyewe? Najua hutoelewa wala hutoelewa kwa sababu akili yako haiwezi kufahamu maneno haya. Ni kama Qur'ani ilivyosema, wa tilka al amsal nadhribuha lin nas wa ma yaqiluha ila al alimun. Kwa hivyo ukiona mtu haelewi hayumo huyo katika al alimun. Naam, tukisoma katika Qur'ani al-Karim kuhusu iman, tutajua kwamba imani ni wasila. Tumeambiwa wabtagu ilayhi alwasila, miongoni mwa wasila muhimu, wasila kuutumia, wasila hiyo nyenzo ya kuitumia ni imani yako ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yunus aya 98, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qaum Yunus lamma amanu kashafna anhum adhabal khizi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hin. Sasa mtu mwenye akili mgando na akili finyu si rahisi kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, sababu maneno ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Imam Shafi'i ni nurullah, ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nuru ya Mwenyezi Mungu la yuhda li'as, hawezi kuzawadiwa mtu muovu. Kwa hivyo ukimuona mtu haelewi maneno ya Mwenyezi Mungu, basi ujue ni mtu muovu. Manake fi qulubihim marad fazadahumullahu marad, katika nyoyo zao mna maradhi tayari, maradhi ya bugdha, maradhi ya chuki, maradhi ya kijingajinga hivi, hawezi kuelewa neno la Mwenyezi Mungu. Naam, kwa hivyo aya iko wazi, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'a imanuha, imani inafaa, imani ni wasila. Na ndio maana yake Mwenyezi Mungu alipotufundisha rabbana inna amanna, kwa kutanguliza imani yetu, halafu faghfir lana dhunubana, yaonesha kwamba imani hii ni wasila muhimu kuitanguliza unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na irudia aya tena, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha, kuonesha kwamba imani ni wasila inaweza kunufaisha kama inavyosema Qur'an. Kwa hivyo unaponiuliza leta tafsiri yoyote ya Kishia, mimi sina haja ya kuleta tafsiri yoyote, kwa sababu tafsiri ya kwanza na imani ninavyoamini mimi ni al-Qur'an bil-Qur'an, kwa sababu Qur'an ni kitabu ambacho kinajifasiri chenyewe. Qur'an inasema kwamba, naona kitabu chenyewe kinasema tibyanan likulli shay'in, inabainisha kila kitu. Fa idha kana al-Qur'an tibyanan likulli shay'in, kama alivyosema Allama Tabatabai, fa min babil aula an yakuna al-Qur'an tibyanan li nafsihi, katika mlango wa babul aula kilichokuwa wa aula zaidi ni kwamba Qur'an ijibainishe yenyewe, ikiwa kazi yake mkubainisha kila kitu, kwa nini siwezi kujibainisha yenyewe? Kwa hivyo ndo tukasema kwamba hiyo rabbana inna amanna, imani imetangulizwa kuwa ni wasila, kuwa ni tawassuli, kwa sababu imani inamfaa mwanadamu. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'a imanuha illa qaum Yunus, isipokuwa qaum ya Bani Yunus, lamma amanu, walipoamini. Narudia tena, kashafna anhum adhab, tuliwaondolea adhabu. Kwa hivyo imani ya kuondolewa adhabu kwa qaum ya Bani Yunus ilikuwa ni wasila, imani yao ilikuwa ni wasila ya wao kuondolewa adhabu. Naam, ama katika kisa cha sura al-Kahfi haya mambo yako wazi zaidi. Kisa cha yule mtoto aliyeuliwa, Qur'an inasema fa ammal ghulamu fakanat abawayhi mu'minaini fakhashina an yuhriquhuma tughyanan wa kufra. Mtoto aliuliwa kiasi ambacho Musa alishangaa kwa nini yule mtoto anauliwa, lakini kumbe wazazi wake walikuwa ni waumini. Naona ilikuwa inahofiwa kwamba atakuja kuwapatisha taabu na kuwaingiza katika mambo ambayo mabaya sana. Kwa hivyo akaondolewa kijana huyu. Na fa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana abuhuma saliha. Unaona sasa ile imani na vitendo vizuri vya wazazi wake vikawa ndio sababu ya ile ardhi yao kuhifadhiwa na Khidhi alayhi salam. Kwa hivyo mtu ambaye ana uchache wa kutafakari juu ya aya mbalimbali za Qur'anil Karim atakuja aeleze aseme amanna, kitu gani tawasuli kwa wapi hapa? Tawasuli kwa wapi hapa? Sasa akili yako ikiwa ni finyu, wewe utafikiria utaweza kufahamu dini? Ukimuona mtu unampa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni dalili yako ya kwanza uliosimamia, akawa mtu huyo anakuomba kitabu kingine kilichoandikwa na watu wanadamu, basi mtu huyo mustawa wake ujue ni mustawa wa barabarani. Ukija katika tafsiri za maulama wetu sisi, tafsiri ya Qur'an al-Karim, si rahisi akili kama hizi za barabarani kufahamu tafsiri kama ya Allama Tabatabai ambayo imejaa hekima ndani yake na imejaa riwaya ndani yake, na ni tafsiri katika tafsiri za mwanzo zilizotegemea mfumo wa tafsiri al-Qur'an bil-Qur'an, kufasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo nimeitumia katika mada ya tawassul, ukiiangalia katika tafsiri
hadithi Al-Mizan juzuu ya 3 kurasa wa 130 au 129 kuanzia 129 ukisoma na 130 utakuta amesema kauluhu ta'ala alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, anasema wasfu lilmutaqin, hiyo ni wasfu ya wacha Mungu. Almadlulu alaihim, ambayo madlulu yake iko katika kauli ya Mwenyezi Mungu iliyotangulia mwanzo inayosema lilladhina taqau, wale ambao walimcha Mungu. Kwa hivyo kauli hiyo imeshatangulia huko mwanzo, anakurejesha Allama Tabatabai ili uikumbuke kwamba wamezungumzwa hao alladhina taqau. Naam, fa wasafahum annahum yaquluna rabbana, Mwenyezi Mungu akawasifu kwamba tabia ya hao wacha Mungu husema rabbana wa fihi idhharu lilubudiyya, ndani yake kuna idhharu, kuna kudhihirisha ubudia yao, ule ubudia, ule utumwa wao mbele ya Mwenyezi Mungu, kule kumtumikia kwao Mwenyezi Mungu, bidhikrihi ta'ala, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Naam, birububia, wanamkumbuka kutokana na rububia yake, uungu wake, wastirhamu minhu ta'ala, na kutaka rehma kwake yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fima yasalunahu biqaulihim, kutokana na hayo wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa kauli yao. Kauli yao ipi? Ndio hiyo, innana amanna, wanatanguliza imani yao. Sasa tatizo la akili mgando, lazima kila pahala waandikiwe hii tawasuli, hii sio tawasuli. Kwa hivyo anasema Allama Tabatabai, hawa wacha Mungu hawa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa ucha Mungu wao, na kumkumbuka kwa urububia yake, uungu wake, wastirhama minhu, na kutaka rehema kwake, fima yasalunahu biqaulihim, kwa hayo na muomba kwa kauli zao, innana amanna, wal jumla, tuna hii jumla, laisat fi maqami limtinani alayhi ta'ala, haiko katika siga ya imtinani, kwa kumwambia Mungu, kumuonesha Mungu basi tumeamini kwa nguvu zetu, hapana. Fa innal minna minhu ta'ala, kwa sababu minna hasa ikiwa ni kusumbulia hasa ni kwake yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anahadakum bil iman, kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman, bali Mungu ana haki ya kukwambieni kwamba mimi ndiye niliokuongoeni kwenye imani. Lakini hawa wanatanguliza imani yao, bal istinjaza lima waada Allahu ta'ala, hawa wamemuomba Mwenyezi Mungu kwa kutaka hayo aliyowaahidi Allah wacha Mungu yatekelezwe, ibada wa an yaghfira liman amana minhum, ili Mwenyezi Mungu awasamehe wale walioamini miongoni mwao. Wapi amesema haya Mwenyezi Mungu? Qala ta'ala, na kurudisha tena Allama Tabatabai, wa amanu bihi, na wale walioamini Mwenyezi Mungu, yaghfir lakum, au wa aminu bihi, muaminini Mwenyezi Mungu, yaghfir lakum, atawasamehe madhambi yenu, kama ilivyo katika suratul Ahkaf aya ya 31. Kwa hivyo aya hiyo ya 31 ya suratul Ahkaf inasema wazi wazi, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, mjibuni huyo mlinganizo Mwenyezi Mungu na muaminini, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni madhambi yenu, wa yujrikum min adhabin alim, na atakuokoeni na adhabu iliyokuwa kali. Kwa hivyo imani hiyo, imani ya kumwamini da'i Allah, huyo mlinganizo Mwenyezi Mungu, ndiyo inakupelekeeni kusamehewa madhambi yenu. Kwa hivyo hiyo ni wasila, lakini kwa mtu ambaye amekwenda katika university, amekwenda katika vyuo vya kusoma, si mtu ambaye ni yule wa kuokota okota vipeperushi vibandiko barabarani, hawezi kuelewa. Naam, kwa hivyo ukienda katika tafsiri hii ya Allama Tabatabai, anaendelea kusema wa rubbama isufida min ba'd al-ayat, mara nyingine imepatikana faida katika baadhi ya aya, annal wiqayat min adhabin nar hiya al-maghfira wal jannatu, kwamba kinachookoa adhabu Mwenyezi Mungu ni hiyo maghfira, wal jannatu, na pepo, kwa kauli hii ta'ala, hal adullukum ala tijaratin tumjiikum min adhabin alim, anakurudisha tena kwenye tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, je ni kujulisheni biashara iliyokuwa bora zaidi inaweza kukuokoeni na adhabu kali, tu'minuna billahi wa rasulihi, imani nawe kwa mbele tena kwamba ni wasila ya kukuongoeni, ya kukuokoeni kwenye adhabu kali. Sasa kwa mtu ambaye yuko mustawa chekechea, hawezi kuiona tawasuli katika aya za Qur'ani Karim, yeye ataendelea kuporoja tu katika kumbi hizi. Na kwa hivyo tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannatin 'adn, kama ilivyo katika surati As-Saff aya ya 12. Sasa mtu aliyekuwa haelewi haya kwamba iman yaweza ikawa ni tawassul, ukatawassal na imani yako, basi sisi hatuna makosa tukiendelea kumpuuza, lakini ni makosa kama kuna watu wataendelea kumuona mtu ambaye yuko katika mustawa chekechea kuja kufahamu haya mada ambazo tumeziweka sisi. Haiwezekani shekhe, na haina maana kwamba ninajisifu,
lakini na hakika mustawa wake ni wachekechea. Kama hakuweza kujua kwa aya zote hizi ambazo nazisoma kwamba imani ni wasila, na wasila ni kitu gani? Ni ile ambayo inakupelekea wewe kupata unachokitaka, na hakuna kitu kikubwa muumini anachokitaka zaidi ya kusamehewa madhambi yake na kuingizwa peponi. Kwa hivyo imani yako unaweza ukaitumia ikawa ndio wasila kukupeleka peponi na kusamehewa madhambi yako. Naam, nikutakieni kila la kheri, wala kumini jazile shukuru, wassalamu alaikum.